Mzee amepika tena yake kweli kunisumbua. Tuko yangu niambie. Uko wapi hiyo mzigo? Aki pole, sikuweza kuleta. Usiniambie hivyo. Usinipigie kelele ndugu yangu, nifanye mashughuli zimekuwa nyingi sasa sichaweza. Ama ni uweri? Aki ya nani usiwe ntuku, usishike mtoto wangu, nitakuletea hizo vitu. Ezote nitaleta aki kusema ukweli. Nitaleta ukweli. Halo. Halo ndugu yangu. Nimefika pale ulikuwa umesema, sasa napea nani mshiko? Weka kwa hiyo kichaka iko hapo nyuma. Oh, niweke hapa. Sawa basi ndugu yangu, acha niweke hapa, lakini usikose rafiki yangu tafadhali. Ah, siwezi. Sawa basi. Halo. Unasemaje ndugu yangu? Nataka uue huyo. Bona mimi sasa ni muue, simtafuta mtu mwingine. Ni wewe tu. Huyo ni rafiki yangu, ndawezaje kuua rafiki yangu jamani? Ah, hiyo kazi siwezi fanya. Hiyo siwezi. Huyo rafiki yangu, siwezi fanya hiyo kazi. Ukitaka muue nyinyi wenyewe, mimi siui. Ah, sifanyi hiyo kazi. Oh, yeah.
mama nini? Jana natenga na magini. Kasi. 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 Kasi